siri tena, kilio cha moyo wangu. Aneti, kujua mimi kipindi fulani wakati nasoma nilikuwa mtu ajabu sana. Nilikuwa nacheza mpira kinoma, yaani nikiingia uwanjani watu wenyewe nasema ya huyu player. Hasa kuna siku tulikuwa tunacheza nani mechi Boko na Bunju sekondari. Nimekaa pale namba 9. Ilipigwa kitu nikapiga mbali, nikashusha, nilipiga bonge la shuti katikati pale. Bonge la shuti waya. We. Nilikimbia kutoka Boko mpaka Kinondoni, wanafunzi wanifuata nyuma. Ushaanza kunipanga wewe. Wewe kuweza kutoka Boko mpaka Kinondoni. Mimi niokote. Alafu nakupenda. Na najua hapa katikati kulikuwa vitu kama havuka sawa kati ya mimi na wewe. Lakini inawezekana mimi nikawa ni mtu ambaye nimesababisha. Naomba unisamehe kwa vyote vilivyotokea hapa katikati. Naamini ni shetani kaingilia kaweka iza fulani, lakini kuanzia sasa hivi nimekuwa mwema kwako. Sitofanya usaliti wa aina yoyote kuanzia sasa hivi. Yaani macho yangu haya yakimwona mwanamke wote anakatiza, sitotazama. Sitotazama kabisa. Mimi nakupenda wewe. Ungekuwa unanipenda ungenisaliti. Siwezi kusaliti. Yaani kila kitu nimeweka pembeni. Nakupenda sana bibi wangu. Vipi kama nikikufumania tena? Niazibu. Ilo usiniache. Serious. Nakupenda sana. Ani. Unanipenda? Ndiyo, nakupenda. Usinitishie unanipenda. Nakupenda sana kisiki wangu. Mate yako kama asali. Hata mimi nakupenda sana. Lakini naam, usije karudia tena kunisaliti. Siwezi kurudia. Na sitafanya chochote kumsaliti. Na sifikiri kabisa kusaliti katika maisha yangu. Basi vizuri. Kisiki. Naam. Kuna kitu nataka nikwambie. Niambie mpenzi wangu. Ni mwezi sasa sijazima siku zangu. Nikasema niende hospitali labda nikacheki nione nina tatizo gani. Baada ya kwenda kupima nikakuta nina ujauzito. Nini shida? Una mimba? Ndio, nina mimba yako. Kisiki. Mbona badilika sana? Nipo sawa tu. Nipo sawa kabisa. Najiamini kwa penzi. Shikamoo. Shikamoo ya nini? Hivi mzee uko sawa?
Mimi nakupa salamu ambayo ni haki yako mimi kukupatia wewe. Babangu, shikamoo. Na mimi nakupa haki yako ya mambo. Baba, jiangalie. Nimejiangalia, nimeona natosha. Hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo na mimi jinsi nilivyo. Hivi hatuwezi kupendezana mimi na wewe? Kivipi? Yaani kuwa pamoja kama mke na mume. We mzee, tena koma kunichulia. Yaani mzee kama wewe. Mimi si mtoto wako mimi. Babangu. Mbona ujishikilii? Ukiheshimiwa baba, heshimika basi. Au kuna kitu unachokitafuta kwangu? Tafuta wazee sio hadhi yako, nenda ukawafie, sio mimi. Hivi wewe tumeelewana? Ukimwona mzee unamjua? Wewe hapo kwanza. Mimi na dalili gani ya uzee? Hebu mzee unaweza ukamwona amevaa kiatu kama hiki? Mzee au shati kama hili, jinsi lilivyopendeza. Babangu sio umekuvulia watoto wako. Hebu niangalie vizuri. Na wewe mwenyewe jiangalie vizuri. Usihangaike na hawa vijana wanaokuchukua leo kesho wanakuacha. Wanakuchukua leo kesho wanakuacha. Mimi nikikuchukua wewe, huo uzuri uliokuwa nao, yani unaongezeka maradufu. Zaidi ya hapo, sio na wasiwasi. Mimi nitakutunza vizuri tu. Iwe naokotwa, iwe nachukuliwa, iwe naachwa, ni chaguo langu. Aliyekupa taarifa kwamba mimi nimekuwa kuku au mfugo aina yoyote nataka kufungiwa ndani na kizee kiajuza kama wewe, baba, naomba jipange upya. Sijui umenielewa? Alafu na kuheshimu. Ukiheshimiwa na wewe jishikilie mzee. Sijui yaani sijazoea kumnyoshea mtu mzima kidole, ila na kuonyeshea, na ikifikia hatua nitakufanya kiatua chochote. Baba jiheshimie, usinitilie uchulo. Sikiliza basi. Mbona unakuwa mkali kama pilipili wakati kama pilipili yenyewe na inaliwa vile vile? Mimi nishazoea kunyoshewa vidole. Mimi nimeshazoea kutukanwa. Lakini unavyoniambia nikome, mimi sikome. Na kama leo sitopata jibu sahihi, lipo siku nitakutafuta, kwa sababu mienendo yako naijua. Mimi nitakuvizia sehemu, tutakaa vizuri, tukaongea, utaingia tu kwenye line. Leo wewe unakataa? Wewe unakataa? Well done. Utanitafuta. Nitakutafuta. Kwa njia gani? Njia yoyote. Ulikolala wewe mimi ndo nikuamkia. Sijui unaelewa hilo? Ulikuamkia wewe ndo nilikolalia mimi. Baba, ukijua la huko wenzako wanajua la huko. Alafu kaa ukijua mimi sijaokotwa, nimezaliwa. Unayoyafanya nenda kafanye, na nishakustukia. Endelea. Sasa nenda kafanya unachokifanya. Kukutaka sikutaki na sitoweza kuishi na kiajuza kama wewe. Tena potea mbele ya macho yangu, pumbavu mkubwa. Kama wewe unajigeuza nzi, ukijua mbele mimi najua nyuma. Na unachokitaka mwaka huu tutakutana. Yaani huyo mse unayemsema huyo ndio mwenye adabu, kwa sababu ana miguu 6, miguu miwili mbele, miguu miwili katikati, miguu miwili nyuma. Na miguu yote ina sababu zake. Sawa? Miguu ya mbele akila chakula anainua ya mbele, anafuta mdomo. Miguu ya nyuma kazi yake akijisaidia anajipangusa. Lakini miguu ya katikati ina sapota ya mbele na nyuma, na ateteleki, anabaki vile vile. Kwa hiyo usiwe na shida. Unatafuta sababu, si ndio? Mimi sitafuti sababu. Mimi nakwambiaje? Unachotaka na mimi nataka. Nenda kafanya, tutakutana. Nakwambiaje tutakutana mimi na wewe. Nashukuru kwa kutaka hilo. Mimi nampenda yeye, alafu yeye anitaka. Eti anapenda wengine. Napenda wengine, kwangu mimi tena baa. Ungejua navyojisikia usingenitenda. Ungejua navyojisikia usingeniumiza. Homa si homa, naumwa tu kila kona na maumivu kibao. Mara baridi mara joto, mapenzi maumivu.
Ndugu yangu unijui. Nilipokulia. Yaani atakayejipenyeza ni nani? Ndio nakwambia. Shoga yangu. Hivyo hivyo. Sawa. Sina hela funike, sina hela. Unafubaa mjini namna hii. So kweli. Sisi tunaongea tu na hela. Mwenye hela mjini anaingia. Labda utambulia hata ya soda. Safi za siku. Nasikia uko naumwa kwanza, pole. Namshukuru Mungu tumepona. Unaendeleaje? Niko poa. Mgonjwa lakini unazidi kunenepa. Kama kawaida. Hivyo hivyo mdogo mdogo. Ila shoga yangu nimechunda kiukweli. Nipe mishe tu hapa mjini sielewi. Mishe, usijali sema nini, nina haraka. Kuna mahali naenda hivi kidogo. Nitakutafuta. Ila unaishi pale. Ya hela. Wewe unanijua au umenisahau mambo yangu? Unaona nilivyochunda hivi namna hii? Hamna, usijali bwana, umechunda nini bwana na wewe. Nitakutafuta ndugu yangu. Sawa. Poa. Ashura. Sawa. Kwa njia nasikia. Safi. Unaendeleaje na hali? Niko njema. Umepumzika au na? Niko poa tu. Nilipita nyuma huko. Mbele nimeita huko. Nimeona kimya. Dada na Tina kwa wapi? Hakuna hata mtu ndani. Wote. Niko peke yangu kama mkiwa. Sema kweli mimi nashukuru Mungu. Upo katika hali nzuri. Na uko poa kabisa. Mapambano yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweka salama salimini. Amen. Lakini kuna vitu fulani kwangu sasa hivi havijakaa vizuri kidogo. Mambo ya kibarua changu sasa hivi kidogo kimeota nyasi. Yes. Kutokana wakati ule kuhangaika kidogo kwa hospitali, kutokwenda kazini kwa wakati. Basi wamenifukuza kazini. Juzi nilipita nikamwambia Tina pale kidogo nilikuwa naenda kumwangalia bosi wangu na kuongea naye labda inawezekana akanirudisha kazini. Lakini kusema kweli haikuwa hivyo. Amenikatalia. Lakini nikasema sawa. Wewe ni sehemu ya maisha yangu. Wewe ni mwanamke ambaye ninakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Na achana yote hayo, sina budi kupambana kwa ajili yako wewe. Pole sana Kisiki kwa unayopitia. Asante. Na imani mitihani ni kipimo cha maisha. Yaani majaribu tu. Haina tatizo. Lakini hapa pia na kisenti kidogo kinaweza kusaidia kwa ajili ya matunda. Siki. Umeniambia hali unayopitia. Kumbuka mimi hapa nina watu, nitaishi. Hiyo itakusaidia babangu. Najua Shura. Lakini mimi ni mwanaume. Nitajua jinsi ya kupambana. Nitanua matunda. Mimi najua ndio wapi nitapata, wapi nitafika wapi ili mambo yakae sawa. Sawa. Ila sitaki upitie mabaya kwa ajili yangu. Sawa, usijali. Basi mimi ngoja nikimbie. Tutaona na utakupigia simu. Sawa. Mimi nampenda yeye, alafu yeye anitaka. Eti anapenda wengine, kwangu mimi tena basi. Mimi nampenda yeye. Yaani ukinipenda mimi, hata ukifa ukienda kule mbinguni, mimi nina uwezo kukunulia roho nyingine. Mbinguni unajua kuna maduka ya roho. Unachagua. Unataka roho yako iwe kama Michael Jackson, roho yako unataka iwe kama ya Philip Nyandindi, au roho yako unataka iwe kama Ndanda Kosovo. Kwa mbinguni kule kuna roho. Mimi nakunulia roho nyingine kiukweli kabisa. Mimi ndio nakwambia.
Kule Mbagala kuna watu 4 mimi nimewarudishia roho zao. Uwezo wa kipesa tu, mimi na pesa kushinda diwani, mimi na pesa kushinda mheshimiwa yoyote. Mimi niko vizuri, mimi najiweza. Kule Mbagala mimi nimewarudishia watu 4 roho zao. Mimi ukubali kuishi na mimi, yani ina maana kama hapa sasa hivi tukisema labda umefariki, mimi jinsi nilivyokuwa na pesa, watu wa kule wote mbona unafahamu, mimi na namba za Israeli, umeelewa, na namba za malaika kama 4 na kununulia roho nyingine, unarudi duniani, mapenzi yanaendelea kama kawaida. Akiamuko mimi nakwambia ndio iko vizuri kabisa. Mjomba. Mjomba vipi? Fresh, inaona kama kawaida. Kama kawaida tu, inakuaje? Naona mjomba una shangazi wewe. Shangazi yako ndio yakuhusu wewe, nenda. Wewe umekuja kufuata nini? Naingia hapo kidogo kumalizia deni langu. Niko poa lakini. Niko poa kabisa. Shangazi kwema? Hayakuhusu wewe, nenda. Huyu mjomba wangu uje ni malaya sana huyu. Anapenda sana uzinzi. Huyu ana haki zake yote nilomuozesha sasa. Nilimuozesha kwa mtoto mmoja wa JCM. Kaachana naye. Mtoto wa pili wa Mo kaachana naye. Huyu mtoto wa Baresa kaachana naye. Sasa sijaelewa huyu anataka demo, anataka kutoka Tandale, anataka demo atoke Mbagala au wapi? Yaani mimi simuelewi kabisa huyu mjomba. Mjomba nuksi. Mjomba na matatizo sana. Na atarudi muda sio mle, sijajua kaenda kufanya nini. Siku kuna appointment. Atarudi sasa hivi utamwona. Sasa hivi atarudi utamwona. Huyo anakuja. Mfanya umezimia. Kwa hiyo mjomba. Wewe huko umetoka wapi umesema? Ametoka kumalizia deni langu hapo. Wewe unalalaga hapa? Mjomba. Yaani kitanda anacholala mimi namba 4 na wewe unalala hapa. Mjomba, kitanda sasa na shati kila mtu anavaa. Najisikia raha kabisa mwenyewe. Ndio nilichokushauri hicho. Afu ujue geti ile kubwa ile sio nzuri sana. Yaani uko mlango mdogo uko fresh kichizi. Kule kirani hadi mama wanauza vitumbua na kuona mzee. Vitu vipi? Shangazi. Mjomba. Wewe mbona una tabia za kishenzi? Wewe unamjua? Basi mjomba kweli. Kweli mjomba. Shangazi kweli. Wewe mbona unajificha ficha? Unamjua nini? Mjui. Nenda bwana. Mjomba. Nenda huko. Mbaya wewe. Mbaya nani? Mimi naye nani mbaya? Wewe John una sura kama umetolewa kopi. Mwangalie sura kama filigisi. Mjomba, huyu mjomba wangu ana shida sana huyu. Unajua mimi dadangu nilishamwambiaga kabisa mambo kuzaa na wanaume malaya. Angalia mtoto sasa hivi. Kafa duniani kamwacha mtoto malaya kulikuli kama mbwa, hata mbwa anasubiri. Ushanielewa? Huyu. Yaani bora nakwambia bora huyu tungemtupa nyuma ya choo kidogo at least. Hana faida duniani. Mimi toka anze kukua je kuniletea hata DG. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Ana mwanamke wake mmoja amefariki, tumemzika juzi makaburini. Kaburi lake jinsi nilivyolitengeneza. Mule ndani nimeliweka chaji ya simu, tumemzika na power bank, tumemzika na kila kitu mule ndani. Tumemzika na madumu 2 ya maji ya kunywa. Tukamwambia safari ya mbinguni sio mbali, lakini kidogo inahitaji maji ya kunywa. Hampa. Huyu simuone hivi, hana akili timamu. Kidogo alikuwa ametoka Mirembo. Alipokuja uraiani, mapenzi kajua ukubwani. Mbwa akatoka jela inaitwa hivi. Sodoma na Gomora, kila siku misali, Kenya kuna kula, kila siku bara, watu wanalogana, tena mchana, wengine wana, yani kama nyama, nauma. Leo na furaha na enjoy mapenzi yako, umenizaulisha yapita mwenzio sababu ya